Assalamu alaikum wa barakatuh. Waone hapa ni Zanzibar. Shida muda mrefu sana kisima chao, lakini kikiwezekani kuchimbwa kichimbwe kisima kingine. Mtazamaji, watu hawa wali muda ukakatika kwa shida, na akina mama wali na baba nao walihenye maji safi na salama. Allah subhanahu wa ta'ala baina ya sofa tuelezea shida yao. Kachukua fedha maalum kwa ajili ya ujenzi, na alhamdulillah ile ambalo limetakiwa. Ima maeneo haya na rahi sana sana mrefu sana ulipita. Walifunga kihangaika wakihangaika kwa sakamaji. Imebakiwa na insha Allah maji haya yataendelea kuhitimae wafu. Hebu tuwasikilize kwa furaha zao. Naam, baada ya kubwa muhimu ni kumtakia dua kwa ajili ya uchimbaji wa kisima. Umefanya jambo kubwa sana, umewaneemesha, umeleta furaha ambayo umetuweka haya ya kinuni kwa riski zidi kufunguka. Iwe ndio sababu ya Allah ajalie kuza familia yako. Na la zaidi, tuna furaha. Tulianza hatua, tumekabidhi, tunasema Allah tubariki. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na rehema zake kubwa na huruma yake kwa viumbe wake, kwa kutufariji kwa mara nyingine kuweza kupata huduma ya maji safi na salama. Ni jambo ambalo kwa kweli limetupa faraja kubwa sana, na tumeona kwamba tumengoka katika matatizo ambayo tulikuwa tunayo kwa kipindi kirefu. Jambo hili kwa kweli tunarejesha shukrani kwa upande wenu. Mwenyezi Mungu ndo anajua namna atakavyokulipeni kuhusiana na yale ambayo mlioweza kutatua shida ya Waislamu wenzenu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo, akatupa shifa hii, akatupa neema hii. Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri wafanyaji wa haya, wamefanya haya duniani, na pia Mwenyezi Mungu akawalipe wema peponi insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie baraka ya nje na ndani. Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri.